Arasta. Hii si mama ndo niko gereze. Niambie. Vipi vipi nimeuliza? Niulize. Na kitakuanza kutana pesa ngapi? Kitanda ni 70. Ah, saba zina 70. 70. Sasa umesema hapo mwisho kabisa. Sema kwa pesa ngapi ya kitanda? Ah, si ni 1500. Nataka uniambie bei. Wewe unaudaga wasiana na pesa ngapi rasta? Nadhani kutengeneza kitanda ni kama kutengeneza wasichana. 1500 inatosha kwa dom tano rasta. Hiyo ndio kitu inakudanganya rasta. Sasa ndio unasema nini? That is where you go wrong. Hapo ndio unaenda vibaya. Rasta ukiangalia hii inakaa kwa umaskini. Ah, hii si kitu 500 hii fundi. 500. Hii. 500. Unajua ni bao gani hii rasta? Hii hata wewe ukibao huwezi kufikisha ugumu ya hii bao. Nini? Nini yo? Umebao sasa unataka bao ya kuraia? Ah, na si yangu ni chuma si mbao. Ama unadhani hii ni bao bao ya makaga? Ah. Rasta kuligana venye unachibua wewe unafaa kuwa unachibua mtaro si watoto wa watu rasta. Sasa wewe basi utaki kuniundia. Nataka ku, mimi na udaga lakini si udagi wanaume. Mwisho mwisho mwisho. Mwisho gapi? Unaona mtoto kama huyu? Wewe unadhani kitanda ilitengenezwa ya hii shughuli inaweza kuwa 2500. Mtoto kwanza anasumbua hivi. Huyu yake ni nini? 2000. Ah, nilipe mama yake bure tena. Kitanda mimi ndo nilitengeneza. Walai. Mtoto na kitanda yote. Ulitengeneza mpaka mama yake. Mimi ni fundi. Sasa si mimi unitengenezee pia tu na bei yako. Wewe sasa wewe unataka nikutengeneze. Mimi sio si mtu. Penye uko hivi na mara hasta unaga kitanda. Nini tu? Yaani watu wakikula ufisadi wewe unakula bibi zao. Sasa chini unafanya stingo gani rasta? Ndio nitataka kuja mastingo. Chini si unafanya tu ile military na nini missionary. Kwa sana unafanya monkey style. Monkey ile cry. Haiwezi hiyo. Unafanya doge. Basi mwisho basi. Mwisho nipatie 50. Ka 50. Ka 50. Ah, wewe fundi yako. Wewe sasa rasta. Mwisho aje. Siku ya sikukuu. Wewe unajua venye hii msimu inakuwa hii shughuli yenu inakuwaga na customers. December na venye mnawatekaga na konyagi kota. Ni ya kunyongo. Mimi nakwambia kitanda nikikuudia, Kitanda nikikuudia rasta, unaweza fanya hata nini parking kaoga. What are you? Parking. Parking kaoga. Erefad moonwalk. Ai. Hiyo ni ya kitanda tu. Mimi nakwambia kitanda zangu watu wamenisifia hapa rasta. Kitanda rasta. Si hivyo fundi. Ni aje? Nini tu? Yaani wewe mtu mkubwa hivi. Una miaka gapi? 22. Na una kitanda? Mimi nikiwa 12 years. 12. Nilikuwa na kitanda yangu na shaba kiruhili. Jeri moja huyu ulikuwa unatembea na umeshika kiuno ulimkulia chini. Yenye kweli kilicho na mwaza kikosi chini. Saba, wacha basi niende ndakuja. Wewe brown skin wewe ulikuwa na rasta ulikula hivyo tu chini. Ah, unajua fundi nataka kitana nimekuja kunitusi. Yenye ukiona vya area jua vimeudwa. Yaani uliuda paka huyo rasta. Hey rasta. Wacha basi niende ndakuja. Unakuwa food sasa. Kuite design unawategeleza. Wacha niende basi. Aya. Kwenye unawakata. Hata matata wajakata hivyo. Fundi usishout. Hapana rasta. Si wacha tumalize tu saa hizi. Basi mkajo anakuja. Kajo. Chike. Rasta. Chike. Todridi rasta. Watakushika. Rasta eda. Energy Radio.